Baada ya mapumziko mafupi, kama kawaida, tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: ni sahihi kumwalika rafiki yako kupata chakula alafu akaja na rafiki zake? Mimi bahati nzuri hiyo mada inanigusa moja kwa sababu ndizo kazi zangu. Mimi ni mfanyakazi wa hoteli, hoteli za daraja juu. Lakini kumwalika rafiki alafu aje sio kundi la watu, hata kama ni watu watatu, bado ni shida, kwa sababu kuna namna umejiandaa kumpokea rafiki yako na umejipangia kwenye bajeti yako atatumia nini na nini na nini, kwa sababu umemwalika, usimkwaze. Lakini anapobeba grupu ya watu, hili tatizo linaanza hapo. Kuna rafiki yangu wa kike, sio kama ni mpenzi wangu, ni rafiki yangu wa kawaida. Sifiche bana. Ni kwa sababu nina mke. Kwa hiyo nikamwalika kwamba naomba tufike sehemu fulani tupate ngalau juisi. Sasa katika kumwalika hakuniambia kwamba nitakuja na rafiki yangu. Nikajikuta yeye kaja na rafiki. Yaani sasa tumesema tukutane sehemu fulani ambapo ni sehemu husika sasa. Nafika pale nakuta wako wawili. Ilinipa shida sana. Kwa sababu mimi nilikuwa nimejiandaa kwa ajili yake na mimi. Basi. Lakini kitu kilichotokea, nikawapa nafasi ya kuagiza kwamba agizeni mnachokitaka. Sasa nikakuta wanaagiza vitu ambavyo yani viko nje ya uwezo wangu. Kila mtu anaagiza chipsi na mishikaki miwili. Chipsi mishikaki miwili. Sasa nikajikuta kwamba pesa iliyotumika ni hela kubwa ambayo sikuitegemea, yani sikuipanga kwenye bajeti yangu. Ya hata kama ni nyumbani, umeshaandaa chakula cha watu wawili. Tuseme hata watatu. Pamoja wewe na mke wako na huyo rafiki yako. Na ukaweka na ziada kwamba bwana anategemea mtu anakula na utamu wa chakula labda atafurahiwa. Sasa wana kuja watu wanne watano. Unawalisha kitu gani? Urudi jikoni tena upike. Muda wa chakula cha mchana au cha jioni umeshapita. Tumeteremsha abiria na mada inaendelea. Kuna sehemu tukao tumekaa, ilikuwa siku ya Jumapili, saa 4 tumekaa tunapumzika na jamaa zangu. Tunapata 1, 2, 3. Kuna rafiki yangu mmoja akawa amepita mtu anafahamiana naye, ni mwanafunzi pale chuo cha Nesi Fakala. Akamkaribisha yule bwana, hebu njoo upate japo soda. Ilikuwa siku ya Jumapili na walikuwa wanaenda kanisani. Yule bwana yule aliyeyo ni mvulana, alikuwa amemwambia yule binti. Yule binti akamwambia nakuja. Alipokuja timu waliokuja naye pale tulipokuwa tumekaa pale kwa patoshi, ikabidi tutafutie sehemu nyingine tukakae. Alikuja vizuri. Yaani alikuja na watu karibia 11. Sasa kiasi kwamba mpaka yule jamaa wangu ambaye tulikuwa tuko naye anajaribu sasa kuhangaika atupasie, jamani mnisaidie. Wewe jaribu kuhudumia yule na yule, na mimi nihudumie yule. Kwa nini amkatai wanaume? Kwa nini amkatai? Utakataaje na unasema kabisa, unasema kabisa. Ndio ile nafikiri sisi wanaume ni wadhaifu sana kwa wanawake. Hili jambo lilimgharimu jamaa yetu kwa kweli. Alitumia hela nyingi sana. Mwanamke ukishamwambia akishambua ndio same plan. Yeye anachukulia sifa kwa mama zake, bana nina buzi langu. Buzi. Na buzi wote kumchura peke yako. Kana shika huko. Na huko asikie huko achoni. Naona. Hivi ni vitu ambavyo vinatuumiza sana. Mimi shai mwenge pale. Mimi ndiye ni deva. Kwa hiyo wakati tunaendesha madaladala, kuna jamaa wangu alimuita mwanamke, walikuja kundi. Ni hivi gharama ya kuagiza vitu. Jamaa akalamba bana kavule. Mimi na Teresa bwana. Vipi? Mimi naondoka. Kaondoka, kaacha wanawake endelea kunywa. Tena kama endelee kuagiza. Kameondoka. Wale wanawake yani wamechukua vitu pale mpaka wakabidi waondoke pale na jamaa mfanyakazi wa pale mpaka nyumbani kwao wakachukua wakalipa hela. Vizuri sana hiyo. Mimi naona kuna lawama inatokea hapo. Ni kwamba ili somo lipite kwa hawa wenzetu jamani. Lipite ili somo wajielewe. Eti mama kweli. Mbuzi wao anachuna vibaya. Wengi kuna anachina vibaya. Wala jukusanya wengi akachina mbuzi. Mbuzi wewe kuchina peke yako. Ukituliona chuna mbuzi. Wewe unaogopa labda huyu chinja. Hapana, wewe mweka mtu ambaye ni rafiki yako wa siku zote. Lakini bado umemwita yeye anakuja na mwenzie. Twende tukarudike alafu mada yetu itaendelea. Halo Odi, eti Odi, halo. Nikaa sana hapa. Sasa hata dakika misini ngaraidwe nikwisha. Aya. Aya. Ha! Mbezi gani hiyo? Jamani, kiyo. Karibuni jamani. Kaburini ate kama. Karibuni jamani, umdo shemejienu. Huu binamu yangu.
Huyo shoga yangu anaitwa Enchi. Shoga. Na mapengo vipi? Eh, bibi mapengo yako. Shemeji. Hakisa kila kitu ambacho unataka. Hakisa. Yeah, deni soda eh. Sasa saa mnafungua. Wanasemaje vile mnatoa roki? Pia zinakuja baadaye. Sawa. Nimefunga kitu kimoja sijampigia moja makinje. Napo kukubali wewe. Subiri enda. Eh. 25. Kwa una na bei basi chukueni bwana nitakuja kulipa shemeji yenu hapa. Mkoa gapi? 12. Shemeji bora. Ni mjampitia Asha. Jamani simsomo anakuja 19 ndio nyimbo na Asha mjampitia. Bwana lote shangaza. Kwani vipi? Sawa. Safi. Vipi kwani? Mimi nasema kuleni kinywaji. Mpa kinywaji paka mkome. Eh bwana letena bia bwana mjua. Baby, vipi mbona alia? Amna. Jamani kunyona tabsi. Tuko pamoja. Tuko wote. Eh, wasemaje? Mbona tunaendelea? Nauliza hapa kuna kinywaji. Kuna kinywaji gani pale na mimi? Mimi yeye huyu ana kashinda, mimi namjua. Mimi nakunywa zote ili ziishe. Kila mtu italipwa bei yake mwenyewe sababu kila mtu anaagiza mwenyewe. Mimi niagiza kinywaji yangu mwenyewe na wale pale kila mmoja anasema agate. Sawa? Niona? Eh, sawa. Nalipa soda yangu. Aya, katisha kucheka, mada inaendelea. Tunapo sima kwamba watu wanakomoa, mimi sisimi wanakomoa. Watu wanatabia ya kujifaharisha kwamba, mimi ni fulani, mimi niko na mda fulani, yani rafiki yangu wana uwezo fulani. Yani hilo ndo nalotokea. Hawana ni mbaya sana, lakini tatizo linakuja tu pale kwamba, ujui mwenzako yuko na mda gani, na wewe ile ufahari wako unataka kuonesha, inamletea mwenzio matatizo. Yani yule akisha mwalika aje, akaja na rafiki yake, usikubali kutoa kauli yako kwamba tulete, walete vinywaji. Hapana. Waambie agizeni, kila moja aite mhudumu agize kinywaji anachotumia. Njia kukwepa hiyo. Kwa sababu pale takapokuja bili, mimi wewe mhudumu huwezi kunidai mimi. Sasa wewe unafanya hivyo, kwa mfano wewe ule mpenzi yako akaitwa na rafiki yake wa kike kwamba akaalikwa na akakwambia nimealikwa na rafiki yangu wa kike bwana nani mpenzi yake anemuita tutoke twende wote, wewe kaenda pale bili yule mwanamume mwenzako akaa analipa wewe. Mimi siwezi kwenda. Kwa nini huwezi kwenda? Siwezi kwenda kweli kabisa. Wewe unaweza? Siwezi kwenda. Siwezi kwenda. Kwa nini huwezi? Twende kwenye madhara sasa. Madhara gani yanaweza kutokea pale ambapo wewe unaitwa alafu na wewe ukaita? Mimi nilijipanga kutumia shilingi 10,000. Nadhalilika mimi pia na wewe pia unadhalilika. Japo naweza nisiseme ndio ile mwanaume anaendelea kugulia moyoni lakini ninakuwa nimeumia. Lakini pia inaweza ikakusababisha hata wewe mwenyewe ukadharadika. Unaenda pale vile unaambia bana samani nimepungukiwa hela. Sasa kuna mtu mwingine inabidi ukajitetee. Labda inawezekana eneo hilo unafahamika. Anambia bana samani nitawalipa siku nyingine. Sasa tayo unaweza kuleta pia tatizo. Kama kawaida watu wanasumbuza. Unaona watu vile wanasema. Kila mmoja anasema hii ni watu wanafezeeka. Alafu kitu moja nikundua hawa wakina mdada hawa sasa kina nyinyi. Hii tuwa msema hii. Kwa sasa hilo kitoa wezi, nasema hii. Aya, wakina wale. Wale. Wanaweka lawama kwamba sikuine kuneuitua kule nikakuita na wewe. Wewe kwako nienda mwenyewe. Kwanza mimi nikienda naenda na hela yangu. Sinafanya kazi bwana. Naenda na hela yangu. Naweza kakwenda pale kwa sababu nakupa wewe company. Lakini nina hela yangu. Bili kija natoa kile nilichokula. Masai kuna watu wengine wangependa kutoa hoja afanyie. Tembeleeni ukurasa wetu wa Facebook hapo unadondosha hoja yako. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona ramani yetu iko hapo tumeandika hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Ni kweli kabisa. Na kwa wale ambao wangependa kujua mada ya kesho, twendeni kwenye basi. Hali yako Mtanzania, karibu kwenye mini bus bus pops na leo tuko hapa Kisarawe. Mada yetu jana nasema, je, Watanzania tunajali tahadhari zinazotolewa? Tuingie mtaani kusikia Watanzania wana maoni gani. Bado ni upo wa kujiepusha na matukio kama hayo mbalimbali? Ah, mimi sijawahi kuchukua tahadhari kwa sababu sijawahi kukutana na kitu kama hicho. Kama ungekuwa utamaduni huo upo, watu wasingekuwa wanapata madhara mbalimbali ya kuondoka na maji kipindi kile cha mafuriko. Vyombo vinavyohusika vijaribu kufanya makini na kuhamasisha zaidi. Ah, kwa kiasi fulani watu wanafuata hizo tahadhari, lakini kwa kiasi fulani hawafuati. Baada hiyo basi kitu gani kinaendelea sasa hivi?
nasema kwa wale ambao mnakuwa mnakosa muda kutazama television, basi unaingia kwenye mitandao ya kijamii, unaingia YouTube, unaandika Minibus Tanzania, utaona pale unatazama kipindi yetu wote bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tumemaliza kwa pamoja, tunasema Minibus toa hoja.